misa wanisuita wandoa ni mchuzi pasa hey. Na baba ndo waiti muka ni mutelezi ya tiki ndo choku na kila ibinda hey. Na wanisuita wadukisi ya ibinda ni ila bado ndo wendo mugo ikuone gana sinde na kuone kamisini ya itu mm. Na kwa kusisi ni atamasini na watakala nini uanju umemo no ninenga nengileka ni ya kwa chani kui mundu uwaie muka kwa umutoma angana kavina kiasi waka anya sumu na euwa mm. I mean anya sumu na akwa mm. Na ilangu nguwe alivoti na usia isia ni ambaya kwiki ya ngoni ya kwenge kule so isia na pasa si ati wata nangea kulia ni chao kiukita vandhini wa misi ituke the pasa pa yimu ndu uto wama ushea nnake mm. Indi situ elekele vana ndito iba ila uto wama utawi ya misi ila itu idhikise kiyoni cha umundhi uloa mugo na wendo wa misi ni kuitu unduwa mbe ni nda pasi hati imasi mm-hmm. Kupika vano mu kitamu wane mm-hmm. Nundu kudu kumunu onoke na mundu longi ya kuposete ata mm-hmm. Kuwa tiki ndukeseo mm-hmm. Na kuwa kwe vaida kana kuumisya mm-hmm. Kuboa mundu muka mundu melobo wa muka mm-hmm. Ni ndia no zito no niki bibitia ndazi yao zito ndata bibitia ndita no ndia Kwanza wazo mamu. Baile wendi ya manakatende tondia ni mbibiliani. Eh, babi yungu, waya zio tumanu ya. Diyo ndo zika nasi ya. Ehe. Nondo yu, no tumanu mwenene. Ii. Kupika bandu ubuwe kibeti na mwenye. Kwanza yu na kuosa, kabiu pasa, utonani. Kuosa, kabiu utonani mundu. Mundu suwa mwa mwenye mwendete. Eh, jitu kwa nani mabini, nondo zoku mwenye, nondo, onoke zoko seetu hata. Mhm. Eta mundu sunu ka papa eta no bigibe twise bai lainge mhm mutwano mm-hmm. No tianio kana latu eta akwa kisungu covenant mhm na covenant ndoto la wametuke ee lakini twasia mutwa covenant ya mutwano mhm ti nene ku covenant ya dhayo ee dhayo ni ku covenant ilani ni mhm na ndwa ile kuisa kumwa dhayo mhm nundu wa mutwano kana kumya mundu dhayo ii nundu wa mutwana mhm andu maile kusubiana mhm wabi kapa andu wewe mundu no kudhatise muno mhm kapoka mbothi ukaga utiangoni kana mwisone na ngo ya kuibo iye mhm kanoka kapa andu kewe piu mundu no kumboa mhm no wasi omwano ke kalote mhm ni kana usubie ngo yaku mhm na ya mundu longi mhm chakeli mhm andu ingi mo awane maundu ngone nundu maine maiye yange wa mhm makaweta ni chaukiende mhm peke ndu isomo ye mwezi yo mundu ngwenda tusome mhm na sore nundu autu bia somo ye that is okay elono ni for example kula siako mwa mhm na wevia atongo si alama na atongo chikula ni maiku iwena mm-hmm. Pea mime kuona isi nako niwe na ee mm-hmm. Angi mekuona sinako niwe nesa mm-hmm. Mainambi ya kukita mm-hmm. Mainambi ya kuwana mm-hmm. Maneki yata nundu ngai na isi ya bina nge na andu ngai uadhimete mm-hmm. Abene nga enzi ya siki vathokanyo mm-hmm. Na aka manenga nini institutions mm-hmm. Akane amanenga ziasio kumu mm-hmm. Palamato nothi kwikalande makethu kiyeswa mm-hmm. Ni kana makasilanya na onandini wa mesi mm-hmm. Ni tunengetwa institutions sio kumu mm-hmm. Kwa mfano tunengetwa kanisa edha mundu wa kanisa mm-hmm. Nothi ukikalande kanisa ni mm-hmm. Uketa pasta na kanisa usundo watumia watumia manga imanenga tondaya uh-huh. Makamune ushauri makamu silanya mm-hmm. Mukatethana mhm edha be mundu wikite nai akeka tuona asia iku misyini mm-hmm. Na atumia ngemenda ya mm-hmm. Na tuyona atai mm-hmm. Wapi kapa anduwethia muiyo wa mutwano ni uitabie muno mm-hmm. Onokethia withi ye mukau kana muimi wa ye kata mm-hmm. Ndwa ilomu wa yao mm-hmm. Waile kwika la ande mukanena mm-hmm. Mukewena mm-hmm. Nundu na wamua na kuwa kwei mm-hmm. Kana wathi kuwa wapa na faida ma nundu na waleo kwa wathi ya kuwa wakita kuwa wapa mm-hmm. Kwa ndani wasia wasio munene mm-hmm. Na wanyo limango kana ndui mwe mm-hmm. Na tena
no sio ukethia mbetha pe na maundu mathuku me mekuikala mosi mhm eya inge wa mwa ngone ko yange wa itaiya ndwangi mhm mamwevukese mamonya mundu lawe na mabetio mwibwane kana mwatha oneda oneda mutie kuibwana mhm mukosa nembe wandu ni kana mamutebesi bandu akutinda moyumi sana kwa uni kindu kethoku muno kosa kabiu kose banga yote me mundu umuwae ndwe na faida we nayo na wa muwana we yuwa muthi ukoma niombei Mwezi uko maniombe mwezi kumela kwanga hii mwe na umela na mapiti we bwambe kwa bwambo nenga na kula kwa satani ni very important kindu chambe violence tinzio kaundo aka patipa ndo ona pamwe kauwa aka kaundo aka musi kwa ukindu chambe aume na aka ndo na kwa kama tukani kwa mume kwa jamaa kuni we I'm bandu tu ngene wia ko niwe alika ugwa kibena wa mesa na kale woni ndo ugwa mesa e muka eh au mela ma dinda mu maka yala wa ndai mu malika mambule ni mwana sa wika ta ugwa mesa eh ami amundu kwa ka te balonga ka ko te balonga te kala na ke kito la dikile kwa ke to na ke ngumi loko niwe you kau ndo aka nienda kuthuthia ndo maitu kau physical ndo aka ona kau emotional ndwaka mwabika bantu mwethia ni mwomia nje muno ikala inde munene na especially kula kwina siana pia mwa na siana isu sye ndu mwati ya thina mwati ya awanda siana sye ndu our children's home kana itesa wana atui itesa wana atui siya thisi kulu yuka umawa Ike wao bia hawa yu wa mwenu Kwa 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 Na we Munduume we nanda ya siyaku weke ya jinsi ya kundhe No foku mwa No taiwa bao Kano taiwa kwa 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 suti kasiyo muka uwa kibeti kisiyo Kionda ya chasyo E bangwa moto e kane na mo Na tuji mbundisi ya kunena Na tuji mbundisi ya kunena la kuina madhina kunena nyena ngonda liku Biblia tu ya usungu ya mwalo ni wali ulacha ni wali ulawo no kali ulothiliku edha ni mwako sana mwika ambata nyeku nyenye mundu longi no thino no sungi omololo nika no thiliku wake othe uthiliku wake wathea mukane na nyanesa na mukewena lakini tuwe kane ina kaona violence ndiaka onaimu na yekaka ee right nani mitugi suzuni paso latu na keni mitambo ni Athiani FM kauni tuwa manyaka na uyaka na mimi ndo yuka tina wa mina kuika mundu kuna yaka na wa mina umumisi ya kukila chaili ita wana wa vikana wa wapa amba tita kanaka itita ata please amba kumaluka wuyuka amba utulio nara wivya umeni alangi muka enge wa na hindi tina utulio hindi muka muenge wa pasa kuya ndu mato na kuitha muna maenda ushia na mapasa lakini kuonza mapasa ni makieno ndu wikile wadale mundu ndu waku ayutwiki kiyo ndu wa utawani wa sandi No, kendo chambe ila mundu wako nena naku na niyo kitu mito kwa asema mapasta onembo ka ino kwetete endo so meo kidogo maundu maa motawanya na maundu maa counseling ni kana uitha na otui kamo siyo wa utongo esi yangu na ndini wa counseling tu asia mundu waka kwa kukusia kushia siri pe kendo kitu wa confidentiality kendo kila wa utabia cha siri ndoa ila iso kitabanya ona ndoa ilo kitabia kendo cha kibeti chaku kupenzi ndute kusana siwa tabanya tita utesa kuita mukia mukau nondo mukau pengine ndena la calling we nayo na ndo maene mbona ni matono lea na kwimba na confidence ya uko motabia lakini nondo ima kotabisie you keep it nondo asheye moyo mena andwala me bu me edukije no iwe na kana ngai uike ya kendo ke ungone Uelea kuiso kita vya mundu. Ona yemwe. Utika la nacho goni. Maisha maku. Na wibu yangaya chose ya kipetangeza ni kiukumisi ya ngo. Yesu ni yeto wa confidentiality. Na kukitumia tiku wasi ya inganyana ambiye. Awangino mainda ama katapa nyai.
Nganye kie na yeka, Munduume kie na yeka la yeka, na mundu lota wanya une ngan example, isu eoba. Eoba u kanisa, eoba u. Yuko andabio zua kewati. Tuwasi akwa konsekwenshali. Kusu na aumewa ni mwome, nuko wakabala wengi. Ndako wasi akwa, na mwome na utupa ulune, na mwome waka mandai. No way. Pastor nwezi maunduma kwa kwa ana, pengine nduwa muusisha. Mm-hmm. Ti usio. Mm-hmm. Tuwasi akwa, confidentiality isu ni very important. Mm-hmm. Then you are counseling sessions. Mm-hmm. Na tipa stewega every counselor. Mm-hmm. Uwe public speaker. Mm-hmm. Kwasia in case you can handle case fulani. Mm-hmm. No kabika bando ke uwe hii. Mm-hmm. Case ye. No yetu mekenesa te bundesia. Mm-hmm. Nga bundesia ando nayo. Mm-hmm. Why los yoka kwa mundu la waitie story yesu. Mm-hmm. Oka muya hii. Mm-hmm. Story ye ya kuwa na kawuja hii confidential. Mm-hmm. No we nenge mwana. Mm-hmm. Nga mitumia pandu. Mm-hmm. Nde uweta masito maku. Mm-hmm. No we nenge mwana. Ah siya aye. Mm-hmm. Ekana nayo. Ekana nayo. Mm-hmm. Ah kuya ni sawa lakini nduka mention masito makwa. Mm-hmm. Ni wa unenga mwanya. Mm-hmm. Na ona unenga mwanya nduka nene carelessly. Mm-hmm. Mm-hmm. Nundu ki ni story, ni experience ya mundu. Mm-hmm. Kuhusu dayo wake. Mm-hmm. Nikana with you, wini na maundu mandu. Mm-hmm. Wamanena wayaka, ute kwa nanga. Mm-hmm. Kwa huu, masino usio kwa siya hiu. Mm-hmm. Kwa mapastu wa mumi otavi yesu. Mm-hmm. Na muna ukwithi ya tima mundu siya. Utumia ndo siya ndo ta example. Na muna ukwithi ya tima mundu siya. Muna ukwithi ya ndaka siyo kapo ingi. Na eka kuhumia. Mm-hmm. Ona ndo, nikani itabi ando. Mm-hmm. Ona eka kuhumia ndo wana kuwapwa. Mm-hmm. Mchungaji umwe ndiye kwanza apanga au ngambia mtumia fulani mwanaume fulani kanisani. Mm-hmm. On ground sia eno lalai. Mhm. Nokuwa. Na amu ngambia kanisani on ground sia na olalai the following Monday. Mhm. I got in. Na akwatwa na wethi ai kesi ndoku. Mhm. Nondo pe evidence. Ona ukeda pe evidence. Mm-hmm. Pe pina munogwe yumia tu. Mm-hmm. Nondo mundo zmeo zuno kwa siya. Ila mpeke yeke nduke. Mm-hmm. Nomba nangi yo siyano wako na kibeti chakwa. Mm-hmm. Nomba nangi ye sitwa. Mm-hmm. Nomba nangi ye maundo. Mm-hmm. Ni ya ele kwitha neki and many trust ya ama ikoni trust. Mm-hmm. Na wani announce but take consent. Mm-hmm. Puni kwa rema kwa nimbe wa monza na maka kopa munu ona we basta. Mm-hmm. Kwa confidentiality ni important. Mm-hmm. Ona mundo wako kaka utabiata. Mm-hmm. It is good you keep that confidentiality. Ndukathi winena. Mm-hmm. Edha andrasu nu umakwatanya. Mm-hmm. Mete unena na mumeli. Mm-hmm. Mbaka umakwatanya. Mwili. Eba nuiwe story yao. Utuona kuizo umetumia vano kutedi andwangi. Mm-hmm. Makulie. Mm-hmm. Makuye nindo na kuizo utumia. Saidienu ya story yenuwe. Kubunde siyambo. Makunenge mwana. Mm-hmm. E. Nani kwate kwa mapasa alamu otu edukezi ndeto esuni hithi wa yu ya utedio pe kila kitu mamundu okabala uwe tapasa. Mm. Na no, okeza nana adhiwa labe mwitu inya kana mwana inya kana edhe kana inya. Mm. Na akesa kuma luka kethi angewa ya keni onye sokone kila bando ndo usuwa ni wa mwadu njaga nisani ni wa mwana inge kila kinda kethi ingyo na every kunena naku. And you know, one I'm education, I want my key one on rock with a yes, and you were that one I love the Nick and his son in a number of times and I echo 1, 2, 3, then Nitipa Bang and equat my person. Call him a cake, Massy about 12 quick a lie, 12 like a latangai. What have you guys is your cookie way in the room? Mm-mm. 12, don't you remember to a Kiliko kit and you know, a yes, 12 and a jump. That's a jump. Nundu Yesu na agawa motavya maundu maku. Ni wabi ndesia, ndoka yasa umewa. Ndoka amewa, lakini ukona utethyo. Ii. Aka utetha siya abi ndetia, ate utavya maundu. Yutu hedho wana mauma mothembozi wanubawa kwa mini, ndoka nda direct wala vengai. Ni kumaanisha ati, nundu tuiti ito kurepresent Yesu. Na yoki mama saye. Tuite na tabia tayake. Mm-hmm. Mwithie wata vondu. Ii. Mundu loto no motavya no we, no te yangoni. Ii. Lakini uitethya, andu makona uitethya. Mm-hmm. Matesi uteo matazi story hili hata. Lakini unu ni wisi story. Mm-hmm. Witethia ubindeti tonu nga iweka. Nga itu mboya yake isiri. Uh-huh. Na itu tethia mbaka yone kana in public. Nga yetu mboya yake isiri. Lakini ndesa uweta story hili. Eh.